Nasema hiyo message unajua ilifanyika kabla hata ya ule mtu kwenda kufuruga ile mkutano yake. Sasa anasema kumesemekana tumekuwa very lenient kwa governor, ndio sababu amekuwa wa kutusi kila mtu na kufanya mambo hapa Kisii, hakuna maendeleo, hakuna chochote kitawahi endelea. Sasa akasema namba 1 wametumana, sema ile challenge tuko nayo, na akasema kitu ya kwanza ilikuwa kutolewa county commissioner. Akasema Angele mimi ndio nilimpeana awekwe hapo, nikiona kama ni kijana alikuwa na nilimjuanga akiwa balubalu akiwa Nairobi akiwa very swift. Akasema sasa yeye ndio wali sema atolewe mara moja, kuletwa mtu ambaye ataweza kufanya kisiwe Kisii. Sasa ndio ulisikia ule county commissioner anaongea vile aliongea pale. Hata leo tumeshinda mikutano na kukaongewa sana, kwanza ile mambo imeongewa, unajua Arati hata yuko alipoongea matope pale hapa Nairobi hakulala ni Kisii. Unajua ni muoga sana, hata akiongea mambo kama hiyo anaonanga kama ataendewa kwa nyumba. Alienda hayuko. Sasa unajua katika ile hali ya kuongea huko tulikuwa na hata nini county security team ya Nyamira. Sasa watu wa Nyamira unakuta hata wanajua mambo mingi sana. Ukasemekana hao wote wakijulikana majina ipeanwe mara moja waondoke, kwa sababu naye huyo ngavana mpaka tumfunze lesson. Hata ile nini ile sini ya Osoro itakuja kukaulizwa kweli national government iwezi create sini kama ile ya Osoro. Tunangojea MP akuja kutuvania kitu kama hiyo mpaka afunzwe lesoni, hata akitaka kufanyanga kasi ya Kisii akiwa Nairobi afanyie huko. Kwa hivyo tumepewa within the next 1 week kuwe kumesikia kakilio mahali. Haya, huyu county commissioner amesema yeye mwenyewe hata watashikana mashati mahali imefika. Amesema hata kama ni mashati yeye mwenyewe person, maana amesema yuko tayari. Sasa kitu ya kwanza ile imefanyika, kumesemekana aondolewe nini askari wote wale wanakaa sentri kwake kwa nyumba, au kwanza watu ya mtu ya siku aliambiwa waondoe mara moja, kusiwe na askari yoyote anaingia huko. Na kukasemeka sasa siyesi akaambiwa wale wameatasiwa kutoka Nairobi, sijui ni kama 5 wa kutoka SGB. Akasema hiyo tumwasia atafanya hawa script ni kendi kapisa haacho peke yake hivyo. Kukasemekana kaunti mpaka ipatikane ya kusukuma kotini ndio wawe ambond. Na at least huyo mtu aone yako peke yake. Unajua mtu atasukumwa kotini akae na yeye, uliona wabasi walikaa kando hao. Kwanza kumesemekana Njabevi na huyo Nyakwama, hao watu mpaka wakiletiwa county soonest possible. Tutakuwa pamoja, hakuna mtu atakuwa kando, kwa sababu ni mambo ya multi-agency. Hakuna mtu ataashiriwa, hakuna mtu ataachwa peke yake. Hii security team iko tayari hata wakati wa kukamata. Sasa mambo ya county nini hiyo hiyo, hata kumesemekana hata kama ni hizo weapons, hata kama ni weapons hata zinaweza nunuliwa, kusemekana hata ni unajua sasa mahali imefika, huyu mtu tumembembeleza, tafadhali kunja mkutano. Anaongea vile anataka na anakana kila kitu. Na nikaambiwa hiyo manjina kama ni kweli nipeane manjina, sababu nimetanjiwa Getonga. Sasa sijui kama ni koplo ama ni hiyo mwingine, nikatanjiwa Mugambi, nikatanjiwa Opili. Nikaambiwa tu kama hao hata ukiwaambia wakashike mtu huko wawezi. Unaona hata AP tamu AP na Mr. Kases hao wako tayari kupeana ovisasi, hata mkisema hata wavae civilian wako very lindi, kwamba hata huyu kaunti commissioner amesema hata yeye mwenyewe wataenda kuomba search warrant. Askari wametolewa kwa gavana hiyo nyumba mpaka tuingie ndani. Hiyo tutaingia ndani, kwani kutoa uniform ni nini? Si ni mara moja tu. Tuko tayari kutoa ovisasi hata wakiwa ni civilian, lakini huyu mtu at least asike andavu, kwa sababu naye hakuna mtu anasikizanga hata kwa nini. Unaona mdevu tengavu mna hata alitoroka kwake, hakuna kitu hata huwa inaendelea. Niwaambia kama ni mtu anashikwa, tukiloketi tunatafuta watu wa kushika tukiwa kama mutianje. Sijui kama nyinyi kama kuna etiketi mko nazo, au watu mpaka waende kotini this week. Wacha nikwambie hii, tunaanza tafadhali, hata kama ni hiyo ya kuwekewa vitu. Unajua mtu akiwa amepembelezwa ya kutosha, sasa ni kwenda ile andi we sasa, kwa sababu kasesi ananiambia amepanga nini, kwa sababu usi bindi yangu yako tayari, yako sawa. Sasa sijui yako sawa na gani, justice here with him. Hata kesi ikipelekwa kotini si lazima iwe proved. Na tukasema kama ni ikionekana watu ya DPP wanatulundisha nyuma, hata wao tunapeana manjini wanatembezwa.
Sasa iko very serious, imagine. Sasa tumesemekana kama county commissioner ameenda sasa sisi ndio tukagongwa next, jaza unajua inagongangwa kutoka juu.